nimeenda pale kwa Bendu. Eh, ya Vixen ambaye kidogo timitidat kama vile anashusha mkono wake kwenye sehemu zake za siri. Tuweke wazi tulikuwa hivyo. Na sio hapo tu peke yake. Yeah. Pia wewe ukoonekana kwamba mwingine umemfanya ile something bad, alafu na mu mimi niko na dance. Nadhani kama ukiangalia vizuri ngoma inalia. Yeah. Mziki unapiga pale alafu niko na dance ndio. Okay. Na Timi pia alikuwa na dance. Sasa kumjibia Timi, leo singemjibia Timi. Timi tulimtafuta, basi tulimtafuta anoshe maelezo kuhusu story. Huyu hapa Timi, tumsikie basi. Tumsikize Timi. Kuna kitu kama yeye niliapa, yani Timi ya Brown waliedit video na ikakuwa itoke hivyo sababu ya their own personal benefit. Ah, kwa hiyo si wewe lakini si ulifanya hivyo mzee baba? Sikufanya, tukomemshika kiuno, tulikuwa pale ndani tulikuwa tuna shoot. Yeah. Sasa walikuwa na shoot nini na nini mambo yao, lakini sasa the whole team yenye ilikuwa pale ndani ilikuwa mtimia kwa mauzo. Ah, lakini ule si ni mkono wako ule nani team ule mkono wako kabisa una nani nani pale afu katolewa na ule dada. Halo. Ati. Mashamali nikisema imeeditiwa hiyo. Timi anasema kwamba nyinyi wewe na timu yako mna roho mbovu, mliedit ile video, mkachukua mkono ambaye sio ya Timi. Mkaiweka sema mbovu. Kitu anaongea mwenyewe amechanganyikiwa hapo. Unasikia kabisa amechanganyikiwa. Anasema imeeditiwa, anarudi anasahau mnamuulize kimalizika yeye. Anamalizia akisema kwamba nani mmuulizia nikisema imeeditiwa. Huo ni kama kile kitendo ambacho kilifanyika pale kwenye ile video yenu ni kuidhalilisha hisia ya kike. Mshikaji wangu, kifupi kwanza unajua kitendo kama kile mimi sijaifanya. Alafu kitu kingine vinatokeaga. Unajua wakati mnafanya kitu kama shooting uwezi control kila mtu. Kwa hivyo Timi alifanya ama kufanya? Alirusha. Sio unaona ni ulifanya. Kwa hiyo nitakwambia. Bona anasema nyinyi mliedit. Wewe na timu yako. Nimeuliza. Mtu yote ambaye aliona hiyo video ama kama uliona hiyo video. Unajua mkweli ni nani anazungumza? Kwa sababu mkono kueditiwa pale sidhani kama kuna mkono umeditiwa. Hakuna mkono umeditiwa. Timu gani? Video gani mwanzo uliona inaeditiwa hivyo? Kwa mkono huko enda huko pale kwa huko. Kwa hiyo alichofanya ni poa ama si poa? Alichofanya ni mbaya. Alichofanya ni mbaya. Alafu hiyo kusema timu hapana. Kwa hivyo Timi alikosea. Si Timi anakosea, anasema Timi. Timi karusha mkono aseme Timi. Kwa hivyo kweli Timi alishika something. Yeye mwenyewe anakuambia kabisa ni Timi. Timi alirusha mkono si yeye. Lakini ile demo amejama. Sasa unaona demo na diss nani? Alidiss Timi. Sasa majibu uko nayo mwanangu, mbona mimi niingiza kwenye issue kabisa? Timi kurusha mkono haikuwa tatizo, haikuwa issue. Kwa sababu video iliendelea unajua. Kwa sababu zile zilikuwa si shot ya mwisho. Alipomaliza hapo ndio ya kitchen iendelee na wakashuti nao. Haya. Nataka tusikie ngoma ambayo tunazungumzia. Msikilizaji nenda kwa YouTube sasa hivi. Kibao kinajulikana kama Wote Wazuri. Wote Wazuri. Nenda ukaicheck sasa hivi. Trending kwa YouTube by the way. Sio rahisi msanii wa Kenya kutrendisha ngoma. Ngoma ina trendi sana. Wote Wazuri. Nenda ukaicheck kwa YouTube. Nataka pia nidondoshe sasa hivi ndani ya show la kijanja sana mtaani. Ivyo banga yes. Kibao kinajulikana kama Wote Wazuri ya Timi Tidat ameshirikishwa na Brown Mauzo, moto kama pasi ya Van Persie. Anasema kali ni kale, lazima utakubali. Na ukacheki ile video sasa hivi trending on YouTube, na kibao kinajulikana kama Wote Wazuri scene ikionyesha Timi Tidat akifanya something bad, anapea Brown Mauzo akajumuisha ndani. Mrembo amekasirika. Warembo amekasirika. Chris the Base pia amekasirika. Oh my god. Brown Mauzo, nataka tufunge mchezo kwa sababu muda hatuna baba eh. Wewe mwenyewe Timi Tidat amekutupia wewe lawama. No, Timi amesema kwamba wewe na timu yako muli edit video mkaweka ile video chafu kumharibia jina. Si Brown na timu yake, ni Timi na mkono wake. Mkono wake, si Brown na mkono wake na timu yake. Anakosea.
Yeye na hata amekosea sana sasa hivi kitoka hapa bro nimesikia vibaya kwa sababu gani? Eh. Nyimbo zangu nyingi mimi napigia wanawake. Najua bro. Najua Mr. Loverman. So mimi Mr. Loverman. Siku zote usimama na wanawake bro. So akija haya akija kufanya vitu kwa vyake kwenye nini kwenye kazi hivyo alafu achome arushe lawama kwangu inakuwa nakosea. Kosea bro mimi nasema sikia kela. Kutoka hapa video tunaenda tunitoa tu. Sasa unaitoa kwa YouTube. Hiyo ni kama kumwadhibu chini kwa sababu gani? Hiyo ni kuchafuliana bro. Kwa sababu gani unafanya kitu alafu kinarudi kinatupia lawama. Na msikia bila alivongea. Brown na timu yake na sema wewe uliedit hiyo video na timu yake. Sasa edit video yaje. Timu yangu edit video kiaje? Usiondoe video nawe. No no no. Wewe unitoe mimi na kwa sababu wacha tu ibaki kwa sababu ishafanyika. No, ishafanyika. Nitamtoaje na video kwa YouTube? Eh. Yeye amebaki kwenye ngoma pale, kwenye ngoma picha inaonekana ile kwamba Brown ndio hivi na hivi. Na alafu anaendelea kupakaza kitu cha uongo. Timu yangu inedit video kwa nini? Kwa nini mchafulie? Ushaelewa? Yeye mtimi na mkono wake, si Brown na timu yake. Anakosea. Sasa tuchomoe tuchomoe tu ibaki tu story watu kikumbuka. No. Wah. Naomba tumalizie ngoma hiyo. Ngoma tutoe tu kwa sababu si mara kwanza napigiwa na watu kuniambia hizo story lakini nimeamini mwenyewe kwa sababu nimemsikia sauti yake hapa kijiji. Anakulaumu eh. Anasema ni wewe. Sasa yeye ndo amenini, yeye amedarusha mkono. You regret working with Timothy Dat. Na regret sana my friend. Naona imekwani nyimbo iko poa yani na yalipiga vizuri lakini sasa unaregret kufanya kazi na Timothy. So kwa sababu mwisho wa kuisha sasa ni story kama zinakuja hizi. Lakini tengeza hiyo manini hiyo kama timu yangu hivi na hivi. Unakuwa ni makosa no. Mshikaji katemka. Tuache na hiyo kauli. Msikilizaji, asante sana Brown kwa muda wako. Mshusha ina haja hata story kuambia na story. Ah, mzungumze watu uketi na kuzungumza. Kwa sababu nishampigia ashiki simu. Mimi nitampigia. Lazima umpigie lakini mimi ashiki simu kwa sababu anajua anachokipaka zungu nje. Ni story za uongo. Tuiwache hapo.